kumuoa kwake, yani huyu mwanaume kumuoa kwake yule mwanamke mwenye mimba, bimanzana biha, yule ambaye amemzini huyo mwanamke, lakini kumuoa huyo mwanamke yule ambaye amemzini huyo mwanamke, wa hamalat minhu, na akabeba mimba kutokana na huyo mwanaume aliyemzini, lahu wajhun, jambo hili linajuzu. Wajhun ay yajuz. Naona macho anaanza kumwelekea mwalimu, kwa sababu kilichokuja kiko kinyume na elimu yako, na ndio uzuri wa kusoma. Anasema ikiwa mwanamke huyo kuolewa kwake na mwanaume ambaye amemzini na akapata mimba, jambo hili lina wajhun, yani linajuzu. Anakuletea ushahidi. Wadhalika lima akhrajahu ibn abi shaybata, na kujuzu kwake kwa kile ambacho amekipokea ibn abi shayba. Wadhalika lima akhrajahu ibn abi shaybata fi al-musannaf, katika kitabu kinachoitwa al-musannaf amepokea Imam ibn abi shayba. Na mwingine nani? Wal-Baihaqi. Wal-Baihaqi, na kile ambacho amekipokea Imam, hapana, sio al-Baihaqi, wal-Baihaqi, na Imam al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, katika Sunan al-Kubra, bi isnad sahih, wa isnad sahih. Ishike hiyo, hii athari isnadi yake sahih, min tariqi Ubaidillah, kutokana na njia ya Ubaidillah ibn abi Yazida, mtoto wa Abi Yazida, an abihi, kutoka kwa baba yake. Amesema anna rajulan tazawwaja imra'atan, hakika mtu mmoja alimuoa mwanamke wakati wa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Mtu mmoja alimuoa mwanamke, wala habnatun min ghairihi, na mwanamke huyo ana mtoto wa kike aliyezaa na mwingine kabla hajamuoa yeye, aliolewa na akapata mtoto wa kike. Pameeleweka? Kwa maana yake kwamba mwanamke kakutwa na mtoto wa kufikia, lakini ni mtoto wa kike. Wala hubnun min ghairiha, na anaye yule mwanaume mtoto wa kiume aliyezaa na mwanamke mwingine kinyume na huyo alomuoa. Sasa mwanaume alioa akapata mtoto wa kiume, mwanamke aliwahi kuolewa akapata mtoto wa kike. Kwa hiyo huyu anayeolewa ana mtoto wa kike, anayeoa ana mtoto wa kiume. Kwa kila mmoja ana mtoto wa kufikia kwa mwenzake. Watoto wakawa naishi na baba anaishi, ndoa ikawa inaendelea, watoto hawa wakawa wakubwa, wa kiume na wa kike. Fafajara al-ghulamu bil jariyati, yule mtoto wa kiume akamzini yule mtoto wa kike. Yanatokea hayo kwa watoto wa kambo. Wewe unaondoka unaenda shamba na nini, nyinyi msitoke hapa, lindeni nyumba. Basi wanalinda nyumba kweli. Allahu musta'an. Akafanya uovu, kwa maana akamzini huyo mtoto wa kiume, akamzini yule dada. Fadhahara biha habalun, ikadhihiri mimba kwa yule mwanamke, ikabainika kwamba
ameshajazwa mimba. Mtoto akauliza, mimba hii amekujaza nani? Akasema kaka. Jambo sasa likawa kubwa. Faqadima Umaru radiyallahu falamma qadima Umaru radiyallahu anhu, zama alipoingia Umaru radiyallahu anhu Makkah, mji wa Makkah. Umar akatoka Madina akafika Makkah. Zama Umar alipofika Makkah kutoka wapi? Madina. Rufi'a dhalika ilayhi, likanyanyuliwa jambo hilo kwa Umar kwamba afadhali umefika huku, kuna kadhia. Na yeye ni amirul mu'minin, kuna kadhia hapa tunataka uisimamie. Akasema nileteeni hao wanaotuhumiwa, mwanaume na mwanamke. Wakaletwa mpaka kwa amirul mu'minin. Fasaalahuma, akawauliza mwanaume na mwanamke, ni kweli mmefanya? Fa'tarafa, wote wawili wakakiri, kweli tumefanya. Msichana akakiri na mvulana yule akakiri. Basi amirul mu'minin akafanya nini? Fajaladahuma Umarul hadda, Umar radiyallahu anhu akawapiga bakora. Hadi ya mzinifu bikra ni bakora 100. Napigwa bakora 100 na anahamishwa mji mwaka mmoja. Kwa wale wote walikuwa ni mabikra, msichana ni bikra na yule mvulana ni bikra, kwa maana hajawahi kuingia kwenye ndoa. Aloingia kwenye ndoa hukumu yake kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa akawapiga mijeledi 100. Baada ya hapo waharasa, na akahimiza Umar radiyallahu anhu an yajma'a bainahuma, awakusanye baina hawa wawili, yule msichana na huyo mvulana. Washafanywa hadi na mimba bado hiyo, basi wakusanywe. Kukusanywa vipi? Waozeshwe, yule aozeshwe, awe mke wake. Faaba alghulamu, kijana akakataa, sema mimi simtaki, mimi simtaki. Na ndoa ni jambo la khiari wala lazimishwa. Sasa ingekuwa mambo ya mpera, unashikiwa na upanga hapo, utaoa, kitaka utaoa, usipotaka utaoa. Na nimeambiwa kuna kadhia imetokea huko mpera huko, na kuna ndoa imetokea huko, na ndoa hiyo ilikuwa hivi, baadaye ikawa hivi, na sasa iko vipi sivyo? Si ndio? Hujaisikia? Bwana tabi'i ndio anaifahamu hiyo, kwamba kuna kijana ilitokea hivi akacheza na binti akajaza ujauzito. Shekhe wa huko akauliza, akasema hapa kinachotakikana ifungwe ndoa. Yule kijana akaozeshwa ndoa. Baada ya kuozeshwa ndoa likatokea jambo gani sijui, pakasikikwa kwamba ile ndoa haiswihi. Yule bwana nafikiri akamwacha. Baadaye pameleta mkanganyiko. Wengine wanasema ndoa ile inaswihi na wengine wanasema haiswihi. Sasa wale wanasema muhudumie huyu mwanamke, na wale wanasema tunamhudumiaje wakati sisi mmesema ndoa ile si sahihi. Kwa hiyo wakanyanyua uzi, maana hii ndoa inakuwaje? Inabidi amrejee au amuache? Maana yule mwanzo alisema kwamba ile ndoa yenyewe kwa kuwa sio ndoa, wale wanatenganishwa tu, na leo wengine wanasema ile ni ndoa. Sasa anaoa tena upya au umeelewa vizuri? Sasa fatwa hii kama angekuwa nayo, Allahu musta'an, nafikiri asumbuke, si ndio? Wallahi kusoma kuna faida, kusoma kuna faida. Ukizungumza kijaziba
ukayapeleka mambo kiungwandu, kwa hakika utateseka sana. Athari hii rawahu al-Baihaqi wa rawahu man ibn Abi Shayba masalan haya. Kwa hivyo unapokuja kuulizwa swali tu nasema hapo kuna tafsilu. Kuna nini? Tafsilu. Nini maana tafsil? Ndoa hiyo iliyofungwa na huyo mwenye mimba alijazwa na nani? Ikiwa amejazwa na jamaa tu huko basi haijuzi. Je, kama imejazwa na huyu jamaa, sema kuna wajhu. Kuna wajhu. Wallahu a'lam walhamdulillah.